Moja kati ya movie ambazo zitakufundisha mambo makubwa sana ni hii hapa, inaitwa Breathe on Me. Mimi naitwa Lil CK, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi, make sure umesubscribe hapo, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna dada anaitwa Akome, alikuwa ameandaa chakula hapa kwa ajili ya mpenzi wake. Anakaa kwenye nyumba hii ya mpenzi wake hapa. Sasa alikuwa anamuita hapa, Derek uko wapi? Akawa amegundua kwamba Derek alikuwa na marafiki zake nje wanapiga story. So ametoka nje, anataka kumuita Derek alikuwa anaropokwa vitu huku. Na kibaya ni kwamba Akome akaanza kusikiliza vile vitu. Anasema kwamba hivi, unajua kwamba wanangu, mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye anafaa kwenye nyumba ni mtoto mwenye rangi nyeupe, yani light skin girl. Ni mwanamke ambaye atakufanya uenjoy, feel free, uwe uhuru kumtambulisha sehemu yote. Kwa hiyo make sure mnatafuta watoto ambao wana rangi nyeupe. Kumbuka kwamba msichana wake Akome ambaye umedate kwa zaidi ya miaka 5 ni mweusi, yani ni tunasema ni mwanamke ambaye hana hiyo kala nyeupe ambayo jamaa anaizungumzia hapa. So washikaji zake wakasema, huyu jamaa anazingua bwana, anatudanganya, kwa sababu yeye mpenzi wake ni mtu ambaye ana rangi nyeusi, afu anasema light skin girl ndo wazuri. Huko Akome anasikiliza tu. Jamaa akasema, mimi nawadanganyaga, mimi naambia ukweli kutokea moyoni kwangu, mwanamke mweupe ndo mwanamke ambaye anafaa kwenye maisha. Na hichi ni kitu ambacho alikuwa serious kabisa anakiongea. So hapa Akome akagundua kwamba maybe mshikaji anamaanisha kwa hichi kitu ambacho anakizungumza. So ameingia ndani akaanza kujiuliza, kama mwanamke mweupe ndo mtu ambaye anampenda, mbona mimi nipo hivi na bado yuko na mimi, anataka nini kwangu? Umeona? So ikawa inamchanganya sana huyu mwanamke, baada ya kugundua kwamba mpenzi wake anataka watu ambao wana rangi nyeupe, yani light skin girls. Asa leo ameenda ofisini, alikuwa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Nancy, ni rafiki yake. Akamwambia Nancy, hivi ni unaijua cream gani ambayo inaweza nifaa mimi nikaipaka ikanibadilisha rangi yangu nikawa na rangi nyeupe? Nancy anamsikiliza, anasema, wewe unasema nini? Akasema, unataka kubadilisha ngozi yako hiyo nzuri ambayo watu wanaipenda, dark skin, unajua watu wanaitafuta kwa gharama yote. Akasema, uwezi kuamini, nataka tu hiyo cream ili iweze kunisaidia. Akasema, sikiliza nikushauri rafiki yangu, sikushauri kutumia cream yoyote kwa sababu rangi yako ni gharama sana, na usiruhusu kabisa mtu yote aweze kuruhusu badilisha rangi yako, sawa? Basi akasema sawa, sitofanya hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba ilikuwa kwenye kichwa chake. So alipitia dukani na kanunua hii cream ambayo itamfanya awe light skin. So anaisoma hapa maelekezo yake, anasema unatakiwa utumie mara 3. Yani unatakiwa kila ukishaoga unaipaka hii cream ndo uweze kubadilika rangi. Umeona? So akawa anasoma maelekezo na anamchanganya, naona nitaweza kweli, kwa sababu yeye ameshazoea kupaka cream yake moja kwa moja siku nzima. Sasa akawa anajaribu hapa, amechota hapo na kidole, akawa anapaka kwenye ngozi yake, amepaka usoni, akapaka pia mikononi. Lakini baada ya muda unaambiwa hii ikaanza kumchoma, yani kama inamuunguza hivi. Ni kitu ambacho unajua ina kemikali, so ikawa kama inamuunguza kwenye uso wake. Akasema, mamangu, mbona ni kitu gani? Mbona kama nachomwa? Umeona? So akaona kabisa hii imemshinda, akamekimbia bafuni kwa ajili ya kwenda kuoga. So siku ikawa imepita na mshikaji wake amerudi huko, alikuwa ameingia chumbani na notice Akome alikuwa ana kama viupele kama vidonda fulani. Akamuuliza, wewe kwenye ngozi yako kuna nini hiyo? Akasema, ni cream ambayo nimeipaka. Akasema, cream gani? Akasema, kuna cream mpya nimenunua. Akasema, mimi nachojua wewe una cream moja tu unaitumiaga miaka yote, sasa vipi leo? Akasema, nimepaka hii cream ambayo nimepata sehemu nyingine tofauti na ninapoichukuaga, so naona imeniharibu. Jamaa kaongea kitu ambacho ni kibaya. Akasema, sikiliza nikwambie, inabidi uende kumtafuta daktari akubadilishe hiyo ngozi yako, sababu inakutoa kwenye soko kabisa. So tunaona hii ni kauli ambayo jamaa ameiongea, ni kwamba yeye hatoridhika kumuona mwanamke wake akiwa hivi. Ina maana hata akiwa na changamoto kama ilikuwa so clean, ina maana hawezi kuvumilia. Akasema inabidi utafute tiba. Umeona? So hichi ni kitu ambacho mshikaji alikiongea, na Akome akawa amejifikiria na akaona, huyu jamaa ana nini? Umeona? Basi unaambiwa ni siku nyingine hii hapa, jamaa yetu alikuwa kwa side chick wake ambaye ndo light skin girl, yani mwanamke mweupe anaitwa Kelly. So alikuwa amelala naye hapa, na Kelly anamwambia kwamba wewe muda umeshafika, inabidi uondoke hapa nyumbani kwangu. Jamaa anasema, so unajua mimi nataka leo nilale hapa. Kelly akasema, ulale wapi? Ulali hapa, wewe ni mwanamume wa mtu, kwa hiyo inabidi uende tu huko nyumbani kwako. Jamaa akasema, nifanye kitu gani niweze kulala hapa? Nakutumia pesa. Basi Kelly akasema, no, hata ukinitumia pesa bado utaondoka tu. So huyu jamaa kama unavyomuona anapenda bebe nyeupe, na unaiona hiyo hapo ni bebe nyeupe na ni kali sana. So hivi ndio vitu vyake. Lakini cha ajabu ni kwamba hajamuoa Akome. So anaweza kamwacha akawa na huyu mwanamke, lakini bado alikuwa kwa Akome, hajataka kuachana naye. Sasa tutajua sababu ni nini. So tunakuja kwenda huku nyumbani kwa Akome. Alikuwa amemwandalia jamaa leo breakfast hapa kwa ajili ya kwenda kazini. Jamaa anakula mayai hapa, anasema, hivi mayai mbona na chumvi? Umeona? Mimi nishakwambia sipendagi chumvi. Umeona? Basi Akome anasema, samahani mpenzi wangu, leo labda nimeizidisha kidogo na sijajua kama ulikuwa upendi chumvi ya namna hii hapa. Jamaa akasema, fresh bana, mimi sili tena, ngoja tu ninywe chai niondoke. Umeona? So Akome akamwambia, baby
nitaka nikuombe pia pesa ya vitu vya ndani vimeisha, umeona, vitu vya jikoni. Jamaa akasema kwamba naomba uweze kujihudumia mwenyewe na hivyo vitu, yani tumia pesa yako uweze kununua vitu vya ndani, nda solve muda unaokuja nitatoa mimi, umeona. So Akome akasema sawa baby, nimekuelewa, umeona, lakini kiuhalisia ni kwamba mwanaume wake ndio anatakiwa atoe hiyo pesa. So jamaa akasema by the way nimechelewa, ngoja niende zangu tu kazini. So akunywa hata ile chai. Akome akawa amejisikia vibaya sana. Huko upande wa pili unaambiwa tunamuona Nancy anamwambia wewe ni bora hiyo ngozi yako imerejea kwenye hali yake ya kawaida. Na kwa nini ulijaribu na nilikwambia usinunue hizo cream? Wewe ni mwanamke ambaye hujielewi, wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri na natural color. Kwa nini unatumia vipodozi ambavyo havikufai? Akasema wewe acha tunilifanye vyote hivi kwa sababu ya Derek. Nilimsikia anasema nataka wanawake weupe. Akasema haya ni unafanya kila kitu kwa ajili ya mwanaume wako. Akasema si unajua mimi nampenda Derek lakini nitafanya chochote kuhusiana na yeye. Umeona, basi Nancy akamwambia usijaribu tena kufanya upuuzi kama huu hapo. So akamempa warning. Umeona? Basi unaambiwa leo huku amekutana Akome pamoja na Kelly. Hawa bwana ni cousin lakini hawajui wana date na nani. Yani Kelly hajui Akome ana date na nani na Akome hajui Kelly ana date na nani. So hapa tunamuona Kelly anajisifia kwa ndugu yake Akome, anasema yani mimi mpenzi wangu bwana, mpenzi wangu mimi ananipenda sana. Basi Akome anasema na kuona mwanamke unavyopendeza, I guess hata mimi mwanaume wangu gani ananipenda hivyo, labda ningeshine, lakini mpenzi wangu mimi hana muda na mimi wala hana time na mimi. Akasema sikiliza, wewe tatizo unajiweka cheap sana, inabidi mwanaume akuheshimu na kuone wa gharama. Sasa wewe kila kitu unachojali ni upendo. Wanaume hawataki upendo sasa hivi, wanataka kutritiwa yani kama watu ambao wanataka kupelekeshwa. So mimi mpenzi wangu kuniona tu yenyewe ni gharama, anatoa pesa. Akasema usiniambie. Akasema yani kuniona tu lazima atoe pesa, umeona, na hawezi kulala na mimi siku nzima kwa sababu hajanioa. Akitaka kulala na mimi atani ndo alale na mimi nyumbani kwake. Sasa wewe hujaolewa lakini umeenda kukaa kwa mwanaume. Akasema sawa bwana, mimi nasikiliza tu tips kutokea kwako. Akasema nisikilize, wewe ni dada lakini inabidi usikilize ushauri wa mapenzi kutokea kwangu. Basi Akome akawa anapata madini kutokea kwa nani? Kwa Kelly. Hapa anamwambia kwamba wewe hujaolewa lakini unaenda kukaa kwa mwanaume, wewe ni vipi? Umeona. So upande wa pili unakuja kumuona Kelly huku, Akome alikuwa anapika zake chakula na anajiuliza, anafikiria yale maneno ambayo Kelly alimwambia. So amejiandaa, leo ilikuwa ni siku ya birthday ya Derek mpenzi wake yule. So ameandaa mavazi hapa na anampigia Derek kwa sababu aliandaa chakula kwa ajili ya birthday yake. So anampigia Derek simu hapo. Derek alikuwa anajifanya yuko busy, anasema mpenzi wangu samahani, nimepata kikao cha dharura ofisini so nitachelewa kurudi labda leo. Akasema sasa utachelewa wakati tumeshaalika watu hapa wanakusubiri. Kumbe mshikaji wetu yupo kwa Kelly, umeona, na ana spend hii siku na Kelly, yani yule light skin girl wake. So hapa Kelly amekuja amembusu na amemwaahidi mke wake kwamba hatarudi nyumbani kwa muda kwa sababu ana kikao, lakini uhalisia ni kwamba tunamuona yupo kwa mwanamke mwingine ambaye ni Kelly. So jamaa amewasha gari hapo kwa ametoka out na Kelly, na huko anamwaahidi mambo mengi sana Kelly kwamba ndakufanyia mambo mengi sana kumaliza shule kwa sababu huyu ni mtoto wa chuo. Umeona, anamwambia kwamba ukishamaliza chuo ndakuoa, umeona, lakini pia ndakufungulia biashara na vitu kama hivyo. Umeona. Sasa upande wa pili huku huyu Akome amewaarika marafiki wa Derek pamoja na marafiki zake. Kiuhalisia ni kwamba jamaa alikuwa afiki hapa. So marafiki wanasherehekea tu wenyewe hapa na ameshuka kwa kinyonge sana. Basi unaambia Nancy akamwambia kwa nini mbona upo hivyo? Akasema jamani, Derek amesema eti uko busy na kikao so hataweza kufika hapa kwa muda. Akasema usijali, ila mimi ninachojua Derek angependa sana kutuona sisi tunafurahi kwenye siku yake ya kuzaliwa. So haina haja yeye kuwa hapa, lakini kama anafahamu sisi tupo hapa na sherekea kwa ajili yake ni kitu kizuri. Akasema kweli mwanangu umeongea kitu, lakini hichi ni kitu ambacho kilikuwa kimuingia kabisa akilini Akome. So akasema wewe tuendelee kusherekea, shemeji usijali. So akawa anaendelea kusherekea hapo. Jamaa wetu alikuwa ameshamaliza kusherekea na Kelly wake huku, basi amemrejesha Kelly nyumbani na akawa amemdrop. Akasema ndakucheki basi baadaye tutajua tunafanya kitu gani, umeona. Basi akawa amemwaga Kelly. Kelly ameshuka na jamaa wetu akawa amenyooka moja kwa moja nyumbani. So amefika nyumbani hapa anamkuta Akome amechukia kinoma. Akamwambia baby nisamee, unajua nilikuwa na kikao muhimu sana ambacho sikujua kama kingeweza kuchukua nafasi muda mrefu kama huu hapa, lakini naomba nisamee. Akasema lakini unajua kila mtu alikuwa hapa kwa ajili ya kusherehekea wewe. Akasema najua baby, lakini ni mambo ya kazi zaidi, afu ile ni dili muhimu sana, umeona. So ikabidi Akome amuelewe tu mshikaji, lakini alikuwa anamdanganya kiuhalisia, umeona. Sasa upande wa pili kuipa ofisini na rafiki yake huyo alikuwa kwenye party tunakumbuka. Anakuja hapa anasema mwanangu wewe jana umetisha kinoma, yani msinge kuepo pale. Basi unaambiwa Akome ange notice kwamba nilikuwa kwa mtu mwingine, lakini mlivyo kuepo pale mmetisha kinoma, ni represent kwamba hata marafiki zangu mpo pale lakini mimi sipo, ina maana niko busy na kazi kweli, umeona. Basi unaambiwa jamaa akasema mwanangu lakini unatisha sana, lakini kwa nini unamfanyia hivi Akome? Kama umpendi si umwache uende kwa mwanamke mwingine unayempenda. Jamaa akasema mimi napenda pia kufanya hivyo, lakini sio rahisi kama unavyofikiria mwanangu, umeona. Sio kitu rahisi, lakini nakuahidi naweza nikafanya hivyo, umeona, kwa sababu nampenda sana Kelly, umeona. So jamaa anaahidi kwamba atafanya chochote kuweza kumwacha Akome ili aweze kwenda kwa Kelly, lakini anashindwa kufanya kwa haraka kwa sababu ni miaka 5 na date, kwa hiyo sio rahisi kuachana, umeona. Basi kwa upande wa pili ofisini kwa Akome kuna bosi wake, tunamuona huyu jamaa wetu anaitwa Ayo. So huyu Ayo bwana anamkubaligi kinoma,
anamkubali kinoma Akome. So amekuja hapa akasema nimekuletea hiyo zawadi hapo, na hichi ni kitu ambacho nahisi utapendezwa na wewe kwa sababu na offer nataka nikupe. Akasema offer gani? Akampa flash, akasema kuna kazi hapo nataka unifuatilie, uzifuatilie na uzithibitishe kabla siziwasilisha. Akasema kwa nini? Akasema nataka ufanye hivi kwa sababu nakuamini. Akasema kwa nini? Timu yako iko wapi? Akasema timu yangu mimi iko busy na mambo mengine, afu nimeona wewe ndio mtu ambaye unaweza kufanya hii kazi vizuri. Akasema nikufanyie hii kazi, unanilipa shilingi ngapi? 3 milioni unayo? Akanamfanyia masiara bosi wake. Bosi wake akasema unajua ninavyokukubali, ninavyokupenda, nitatoa pesa yote. Umeona? Basi Akome akacheka akasema sawa, usijali. Hii ni ahadi, 3 milioni nikisha kagua hii kazi nikikuta iko sawa, kwa sababu najua ni deal la pesa ndefu. Unaga deal la pesa ndogo wewe. Jamaa akasema sawa, wewe endelea afu tutajua inakuaje. Umeona? Basi wakawa wameishia hivyo. Basi huku unaambiwa amekuja Nancy ofisini na akasema nimemwona bosi na amekuletea hichi kimfuko, nimeona amekibeba. Nini? Kuna kitu gani kinaendelea wewe na bosi? Akasema huyu jamaa ananikubaligi tu, ananipenda kama mfanyakazi wake. Akasema wewe inabidi uone kuna kitu ambacho huyu jamaa anakitaka kwako. Wewe endelea kukaa hivyo. Akasema wewe Nancy unaongea nini? Unajua kabisa mimi ni mtu wa mtu. Kwa nini unaniambia? Akasema mtu wa mtu vipi wewe? Hujaliwi afu unasema mtu wa mtu. Endelea. Mimi zawadi naondoka nayo. Umeona? So ikawa ni masiara ya hivyo. Sasa leo huku naambiwa Akome alikuwa anafanya kazi kwenye laptop na jamaa alikuwa anakula hapa, anamwangalia tu kwa nyodo mpenzi wake. So anatamani kumwambia the way anataka kuenda thing na yeye, lakini anashindwa. Umeona? So akawa amemaliza hapa na Akome akasema baby samani, unaweza kanibebea hivyo vyombo unipelekee jikoni na labda unisaidie kuosha. Jamaa akasema nimechoka sana, niko busy. Akasema basi sawa, nitafanya hivyo mwenyewe. Umeona? So hata msaada kwa mpenzi wake jamaa hana. Huko naambia amefika chumbani akaanza kuongea na Kelly. Kelly anasema baby, yani hapa nimevurugwa na ada inanifuatia hapa na mambo mengi, nahitaji pesa. Umeona? So jamaa anasema pesa kiasi gani mpenzi wangu unavurugwa kiasi hicho hapa? Akasema nahitaji kama vile 1 milioni kwa sababu ya hivi vitu vyangu. Jamaa akasema usijali, nakutumia sasa hivi. Unaambiwa akatuma hapo. Basi Kelly yuko anachekelea, anasema asante baby. Jamaa anasema unajua unafanya chochote kwa ajili yako. Kumbuka kwamba huyu jamaa mpenzi wake alimuomba tu hela ya kuweza kununua vitu vya ndani, yani vitu vya jikoni, lakini alisema anunue kwa pesa yake mwenyewe. Lakini huku kwa mchepuko anatoa, unaambiwa mpaka mamilioni. Sasa hichi ni kitu ambacho kinamuumiza sana Akome. Kama hapa alikuwa anaosha zake vile vyombo baada ya mpenzi wake kukataa kuosha, na akana imagine kwamba yule mpenzi wake yuko hapo anacheka kwa pamoja. Yani hivi ndio vitu ambavyo alikuwa anatamani aweze kufanya na mpenzi wake, lakini cha ajabu ni kwamba mpenzi wake huyo hayupo, kwa anafanya mwenyewe. Umeona? So huku upande wa pili jamaa yetu ametoka ameenda kwa Kelly kwenye hostel ambao anakaa. Kelly amempangia ni kodi analipa pia. Umeona? So jamaa anakuambia mimi nimekumisi sana mpenzi wangu. Akasema umenimisi? Akasema akasema unajua natamani kukuona kila siku. Akasema kama unatamani kuniona kila siku, nivalishe pete hapa kwenye mkono wangu ndio uweze kuwa na mimi na mamlaka kuniona muda wote. Umeona? Jamaa akasema ndafanya hivyo siku moja, usijali. Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea daily kwenye maisha ya huyu jamaa yetu Derek. Yani yuko kwa huyu Kelly na yuko na mpenzi wake pia Akome, lakini anamuumiza sana Akome. So leo amerudi nyumbani na unaambiwa Akome alikuwa amejiandaa mapema asubuhi baada ya siku kubadilika. Sasa Akome amejiandaa asubuhi, na kwa sababu jamaa alikuwa amelala, basi akamwandikia barua hapo kwamba mpenzi wangu, nimefurahi sana kuamka ukiwa pembeni yangu na kutakia hii siku iwe nzuri kwako kama ilivyokuwa siku nyingine. Umeona? So jamaa yetu ameamka hapo akawa ameenda zake bafuni na anakuta tena kimemo kwenye kioo. Anasema unajua kwenye moyo wangu, nafasi yangu nimekupa wewe tu. Yani wewe ndio upo kwenye moyo wangu, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ningetamani kuona ukiwa na furaha siku zote. Umeona? Lakini jamaa pia akati anatoka kuelekea kazini akakuta kuna chakula kimeandaliwa pale na kuna kibarua pia. So akasoma akasema natumaini hichi chakula utakipenda na utakila kwa sababu nimekipika kwa mapenzi yote. Umeona? Jamaa kana gundua huyu demo anaandika nini hizi. Umeona? So ametoka nje anataka kwenda ofisini na kukuta tena kimemo kwenye gari yake. Anasoma pale na kimeandikwa kwamba mpenzi wangu uwe na siku njema na uendeshe gari salama ili uweze kurudi nyumbani pia salama. So jamaa ni kama anapendwa sana Akome, lakini jamaa haoni. Tayari ameshapenda mtu mwingine ambaye ni light skin, yeye anapenda watoto weupe mshikaji. So ameingia kwenye gari na akawa ameelekea zake ofisini. Basi siku ya leo kunaambiwa Akome ameandaa pia zawadi, amenunua saa hapa na muonyesha Nancy. Hebu niambie ataipenda Derek. Basi Nancy anamwambia hivi, unajua unatumia nguvu kubwa sana kuweza kumfanya mwanaume akupende ama apendezwe na unavyofanya, lakini anatakiwa kupende naturally. Akasema no, unajua mimi nafanya hivi vyote, labda sifanyagi vitu kwa Derek ndio maana anipendi. Umeona? Labda ndio maana kuna mwanamke mwingine huko nje anamfanyia hivi vitu, nataka nijaribu kufanya. Umeona? So akasema sawa, endelea kufanya, lakini mimi sikushauri, unatakiwa wewe uwe unafanyiwa hivi vitu, sio ndio unamfanyia mwanaume. Umeona? So akasema wewe acha tu nimfanyie afu nione inakuaje. Huko upande wa pili unaambiwa jamaa yetu Derek yuko na rafiki yake, na rafiki yake anamwambia vipi, umefikiria swala kuweza kumwambia Akome mambo yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yako? Jamaa akasema kwamba namwambia, nimekwambia so simple, lakini namtafutia tu siku ndamueleza yote kwamba mimi nahitaji ku move on. Basi leo amerudi nyumbani hapa, amemkuta Akome amesharudi nyumbani na akamwambia baby karibu. Akasema asante, nenda
naenda kujiandaa hapa ni vue nguo. Akasema no, kabla hujavua nguo nimekuandalia chakula, naomba ule afu uweze fanya chochote ambacho nataka kufanya. Basi akawa amemkaribisha mezani pale. Jamaa amekula lakini alikuwa ameshashiba huko alipotoka, so anakula basi tu. Anasema kula au nikulishe baby? Jamaa anasema no, nitakula mwenyewe usijali. So anakula lakini tunamuona anakula kama vile hataki. So upande wa pili huku amelala zake, anatamani kumwambia kile kitu Akome lakini anashindwa, unaona kama kuna uzito fulani hivi. So Akome hapa alikuwa anajiandaa zake na akamwambia baby, hivi unajua ni siku nyingi sana tujakaa pamoja tukaspend muda. Unaonaje leo tukienda tukaangalia movie pamoja? Jamaa akasema wow, hilo ni wazo zuri. Basi wenzetu wakaenda sebleni pale, wamewasha TV na wanaangalia zao movie. Basi unaambiwa wakati wanaendelea kuangalia movie, jamaa yetu Derek akasema nataka nikwambie kitu leo. Umeona? Huu ni uhalisia, nadhani nitaka niongee siku nyingi lakini naona kama nilikuwa nashindwa. Okay, sikiliza. Mimi na wewe tumekaa hapa kwa zaidi ya miaka 5, lakini uhalisia ni kwamba mimi moyo wangu haupo tena kwako. Hizi ni kitu ambacho kikaanza kumshangaza Kelly. Huyu Akome akaona jamaa anaongea nini? Akasema ndio, huu ni uhalisia. Mimi moyo wangu upo kwa mtu mwingine sasa hivi na hisia na wewe zimeanza kutoka. Nisamee kwa kuweza kuongea. Akasema no, unaongea nini? Mbona sikuelewi Derek? Umeona? Jamaa akasema ndio, ni uhalisia. Nimetaka kukuambia hichi kitu muda mrefu lakini nilikuwa nashindwa, lakini leo nahisi tu nikwambie kwa sababu tunaendelea kupoteza muda. Najua unaendelea kukaa na mimi hapo unanipenda lakini mimi moyo wangu haupo kwako. Akasema unaongea nini? Baada ya miaka 5 kweli? Baada ya yote kuniahidi, baada ya mimi kufanya yote ambayo ulikuwa unayataka kufanya. Akasema no, sikiliza. Nadhani utanielewa. Akasema okay, kitu gani ambacho mimi sijakifanya? Kwa sababu nakupikia, nakufulia, nakupa mapenzi, na kusupport kwenye vitu vyako. Nini ambacho sijafanya? Akasema sikiliza, huwezi nielewa. Hichi ni kitu kinachohusiana na moyo. Mimi moyo wangu upo kwa mwanamke mwingine. Sasa hivi nataka nikwambie tu uhalisia. Basi unaambiwa hapa, ikabidi Akome aweze kupanic na akasema unaongea kitu gani? Hivi unaongea hivi vitu kwa confidence kabisa? Akasema yes, naongea kwa sababu ni vitu ambavyo vipo moyoni mwangu. Nataka nikudanganya, unataka tuishi kama vile watu ambao hatuna furaha. Wewe mwenyewe unasema una furaha. Akasema no. Unaongea nini? Unaongea nini Derek? Au unanitania? Kama ni prank sema. Unaongea nini? Sikuelewi. Miaka 5. Jamaa akasema ndio. Basi unaambiwa Akome akamwambia Derek aondoke. Umeona, jamaa kama aondoka zake. So akawa analia hapo baada ya yale maneno ambayo ameambiwa na Derek. Basi leo amemkaribisha Nancy hapa. Na Nancy akamesikiliza vile vitu na akashangaa pia. Akasema amekwambia hivi bila aibu? Akasema huyu mwanaume ni mtu ajabu sana. Lakini by the way, matukio yote ulikuwa unayaona lakini uliyapuuzia tu. Akasema ndio, nilikuwa naona kila kitu lakini nilikuwa nahisi kama vile labda mimi kuna vitu ambavyo sivifanyi, lakini kumbe anajua kabisa mimi nafanya kila kitu sahihi lakini ni moyo wake tu hutaki kuwa na mimi. Akasema usijali. Wewe bado ni binti mzuri, utakuwa na mtu ambaye atakupenda. Umeona? So akana mtia moyo. Kwa upande wa pili jamaa yetu yupo na rafiki yake huku na jamaa anasema kwamba nilimwambia ukweli lakini amechukia, lakini ndio uhalisia ambao mimi nimemwambia. Akasema basi kama umeona kama vile amechukia na amelia, si ungemsamee tu uendelee naye? Akasema siwezi, mambo yangu yote, moyo wangu wote upo kwa Kelly. Siwezi kuwa na huyu mwanamke. Umeona? So huyu rafiki yake pia kana mshangaa Derek baada ya kumkataa huyu mwanamke baada ya kudate naye kwa miaka 5. Ni kama amempotezea muda tu dada wa watu. So upande wa pili tunamuona Akome amempigia kazini wake, anamueleza ile situation ambayo imetokea. Akasema mimi nilikwambia cousin, kwa sababu wewe unajiwekaga sana cheap kwa mwanaume, unamfanya mwanaume akuone kabisa yani unampenda kupitiliza, ndio maana umefanyia hivi. By the way, pole. Kwa hiyo unakuaje? Unatoka kwenye nyumba yake? Akasema ndio, lazima nitoke. Akasema basi sikiliza, njoo kae na mimi hapa hostelini kwangu kwa muda fulani. Akasema nakuletea tu mzigo hapa. Akasema no, wewe ni ndugu yangu, njoo kwenye hosteli yangu kae na mimi utulize kwanza mawazo. Akasema sawa basi nitakuja. Basi unaambiwa baadaye hapa tunamuona Nancy amekuja hapa na Nancy akawa amemwambia kwamba pole sana kwa kitu ambacho kimetokea, nimefikiria nyumbani lakini nimeshindwa kabisa kuweza kupata picha, na unaweza ukakaa kwenye nyumba yangu kwa muda ambao unaotaka wewe. Umeona? So huyu Akome akasema usijali, kazini wangu pia ameniambia niende kaa kwenye hosteli yake, so ndaenda kwake kwa sababu nimemwahidi ndaenda. Usijali, nikijisikia kuja hapa nitakuja. So tunamuona leo hapa tunamuona Akome ameshaandaa nguo zake na alikuwa anaenda kwa nani? Anaenda kwa kazini wake kuondoka kwenye nyumba ya jamaa yetu Derek. So anaangalia ile nyumba anasema baada ya kukaa hapa zaidi ya miaka 4, yani miaka 5 amekaa hapa lakini mwisho wa siku umeisha hivi, ndio mwisho umekuwa hivi mbaya. So ikabidi tu aondoke aende kwa kuzo wake. So amekuja huko kwenye hostel ya kuzo wake ambapo anakaa na kuzo wake, anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Huyu mwanaume achana naye na usimwaze, ni mpuuzi mmoja. Yani mwanaume gani ambaye anaweza akakuacha mtu kama wewe, unajituma, unafanya kazi mzuri, lakini pia mbaya zaidi ni mtu ambaye unampenda kama nini, lakini bado umekufanyia hivi. Akasema si ndio? Akasema achana naye, akudeserve. Lakini pia nisha kwambia usio unampenda mwanaume kupitiliza. Umeona? Basi unaambiwa wakati anaendelea kumpa ushauri hapo, jamaa yetu Derek akawa amempigia simu. Sasa cha ajabu ni kwamba huyu kuzo wake anamwambiaga Akome na mpenzi wake anaitwa D. So amwambiaga kama ni Derek. So hapo amesema D ananipigia. So amepokea simu hapo.
na akasema baby vipi, akasema baby jamaa kwa sababu huku Akome ameondoka ameona nyumba yuko mwenyewe, akamwambia unaweza kaja kwenye nyumba yangu baby tukakata siku 2, nimeboeka sana umeona. Basi huyu Kelly akasema no siwezi nikaja kwako, nishakwambia hivyo siwezi kaa kwa mwanaume mimi. Akasema no baby njoo. Mistaki. Akasema basi ngoja nifanye kitu, utakuja tu. Akamtumia 1 million naira unaambiwa. Akasema muangalia simu yako. Basi unaambiwa Kelly kaangalia kaona pesa. Akasema okay. Akasema vipi hapo utakuja? Akasema sawa ndafikiria, ndakuja, ndakaa siku moja. Akasema no, sio siku moja, uje ukaa wiki nzima. Akasema basi poa, ndakaa wiki moja. Umeona? So hii baada ya simu kukatwa Akome akasema huyo D amekutumia pesa? Akasema akasema amekutumia pesa kwa ajili ya uweze kukaa kwake? Akasema ndio. Akasema kwa nini? Akasema kwa hiyo mpenzi wako anakutumia pesa kwa ajili ya kuone wewe? Akasema ndio girl, mimi muda wangu mimi ni muda wa gharama. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuniona kama sio mume wangu lazima alipie. So naenda kwake na amelipa pesa kwa ajili ya mimi kumpa company. Lakini mimi ni girlfriend wake, haninunui, umeona? So hichi ni kitu ambacho Akome akaanza kujiuliza, kuna wanawake wengine wana bahati kweli. Yaani mpenzi anamtumia pesa kwa ajili ya yeye aweze kwenda nyumbani kwake, lakini yeye alikuwa anafanya kila kitu kwa mpenzi wake Derek, lakini bado alikuwa analetewa dharau. So akana mshangaa huyu Kelly cousin wake. So leo naambiwa ameandaa mabegi yake Kelly na anamwambia kwamba usijali, nenda kaa siku 2, nimemwambia wiki lakini ndakaa siku 2 ndarejea hapa, usijali sawa. Kaa hapa, tuliza mawazo yako, pumzika, au kama vipi twende kwenye nyumba yake kwa sababu ni nyumba kubwa, utakaa kwenye chumba kingine. Akasema no usijali, wewe nenda tu, mimi ndakaa hapa pa mwenyewe. Angejua kama huyu Kelly anaenda kwenye nyumba ya ex wake sasa hivi asingefanya mambo kabisa. So akamemwacha Kelly, ameondoka. Kelly amefika huku, jamaa amempokea fresh na akasema umefika, nilikuwa nasubiri siku kama hii hapa, twende ukanipe penzi langu, mimi nimekumisi. So akamempeleka chumbani na akaanza kufanya mapenzi. So huku upande wa pili tunakuja kumuona mshikaji amepikiwa. Hii ni siku nyingine. Kelly amempikia hapo mayai, amempikia pia na sauce ya mayai. So jamaa anasema bibi hichi ni kinini? Akasema hii inaitwa egg sauce, kwa hiyo wewe kula afu uone. Jamaa akawa ametest ile egg sauce ambayo Kelly amepika. Bwana alitamani kutapika, ni chakula kibaya. Akamestaki hapo. Kelly anamwambia vipi, mbona umezi? Jamaa amestaki. Anamwambia anasema mbona umezi? Akasema ni kizuri. Unazao ni chakula kizuri. Asema umekipenda? Nimekipenda, kizuri mpenzi wangu, umeona? So kama unakumbuka alivyokuwa anapikiwa na Akome, chakula kilikuwa kizuri, lakini jamaa alikuwa anamtukana Akome, anasema umezidisha chumvi za nini? Hujui kupika. Lakini huku upande wa pili chakula ni kibaya, lakini anamwambia kwamba ni kizuri. Anamwaminisha Kelly kwamba chakula ni kizuri. So unaweza kaona mwanaume bwana akikupenda ni anakubaliki kila kitu kwako, umeona? So akawa anakula hapo, lakini anajua bisa chakula ni kibaya. So ili kuweza kumimpress Kelly akasema penzi, usiku nyingine usizidishe chumvi kidogo. Akasema kwa chumvi ni nyingi? Akasema sio nyingi sana, by the way chakula ni kizuri, ni kizuri, nimekipenda. So akawa anakula hapo kumimpress Kelly, lakini chakula kilikuwa ni kibaya. So tunakuja kuona jamaa ametoka ofisini baada ya kurejea nyumbani na mkuta Kelly hapo. So Kelly akamwambia kwamba nimekuandalia chakula, naomba uweze kula. Lakini jamaa alikichukua kile chakula na akaenda kukimwaga, kwa sababu vyakula vyenyewe Kelly anavyopika na anatoa YouTube, yani anaangalia tutorials za YouTube. So ni vyakula ambavyo hawezi kupika mwenyewe naturally. So huku unakuja kuona Kelly amerudi kwenye hosteli yake, na bahati nzuri Akome alikuwa na oga zake. So jamaa yetu Derek amekuja hapa na akasema kazini wako yuko wapi? Yule sema yupo anakaa na wewe. Akasema anaoga. Akasema okay basi sikiliza, mimi nisingependa atoke kuoga na kanga afu anikute hapa, ni bora mimi niondoke zangu. Akasema kwa nini? Mimi nitaka umuone. Akasema no, ndamuona siku nyingine, sio leo, atakuwa yupo comfortable sawa. Basi ngoja mimi niondoke. Kama ondoka zake, na baada ya kuondoka tunaambiwa Akome naye anatoka bafuni. Akasema vipi, huyu alikuwa nani? Akasema Derek. Akasema mbona ameondoka sasa bila kuniona? Akasema alikuwa na haraka sana afu alisema hataki kukuona ukiwa na kanga. Akasema ungemwambia. Akasema no, utamuona siku nyingine kwa sababu kesho kutwa tu ni birthday yake. So ni birthday yangu, so utamuona. Akasema sawa, umeona? So siku ya leo tunakuja kuona huku alikuwa ni Akome alikuwa anaongea na Nancy, na ghafla akawa ameingia Ayo hapa. Basi Nancy akawapisha, umeona? So Ayo akawa amekuja hapa akasema umefuata nini boss? Akasema sikiliza, nimekuja hapa kuambia kitu kimoja. Unakumbuka ile deal ambayo tulifanya ukanisaidia? Akasema akasema limetiki na nimepewa position ya juu zaidi kwenye ofisi. So nilitamani tuweze kusherehekea na kwenye party yangu uwepo. Kwa hiyo nakuomba uwepo, umeona? Basi unaambiwa Akome akasema nisipokuwepo, akasema nitajisikia vibaya kwa sababu unajua nakupenda sana. Lakini wewe unanibania, umeona? Basi unaambiwa Akome akasema sawa, nitakuwepo, na alijipa hii nafasi kwa sababu anajua yupo board. Basi siku ya leo unaambiwa huku Kelly anamwambia Akome, unajua kesho kutwa ni birthday yangu na lazima uwepo. Yaani usipokuwa kwenye birthday yangu nitakuchukia na sitaongea nawe mwaka mzima. Akasema lakini nina party nyingine natakiwa niende. Akasema utajua mwenyewe, lazima kwenye party yangu uwepo. Umeelewa
Uelewa msichana? Na haitofanyikiwa kwenye hosteli yangu, utafanyikiwa kwenye nyumba ya mpenzi wangu. Kwa lazima uje kwenye nyumba ya mpenzi wangu. Akasema lakini mimi na plan nyingine. Akasema nishamaliza na wewe, utakuja tu. Umeona? So ikawa imeishia hivyo. So unaambiwa leo huku Akome akamfuata Nancy, akamwambia Nancy, unaweza kunisindikiza kwenye birthday ya cousin wangu Kelly? Akasema kwa nini? Akasema Kelly ameplan kuweza kunikutanisha na wanaume ambao mimi wanaweza kaingia kwenye mahusiano na mimi, na mimi sitaki. Nataka twende na wewe, nikiwa na wewe nitakuwa na confidence pale. Basi Nancy akamwambia sawa, usijali tutaenda. Basi unaambia ilikuwa ni siku ya birthday na leo wamefika kwenye hii nyumba. Ilikuwa ni apartment ambayo anakaaga Derek na huyu mpenzi aliyepita, yani Akome. Akasema mbona hii ni apartment ambayo tulikuwa nakaa mimi na Derek? Sasa inawezekanaje? Mimi nilikuwa sijui kama mpenzi wake na Kelly anakaa apartment moja ambayo tulikuwa nakaa na Derek. Labda kwa sababu alikuwa hajawahi kufika hapa. Okay, ngoja nimpigie Kelly mwenyewe. Amempigia Kelly. Anashangaa Kelly yupo kwenye balcony ambayo ni nyumba ile ambayo alikuwa anakaa. Akasema Nancy mwenyewe anashangaa, anasema jamani, si ndio ulipokuwa unakaa pale? Akasema ina maana huyu Derek ndo D au? Akasema okay, nimeshaanza kupata huyu alikuwa anamuitaga D ndo mpenzi wake. Ina maana ni Derek ni kifupi. Umeona? Siamini, hem twende. Wakawa wameingia ndani. Basi kweli unaambiwa Kelly anasema okay, cousin wangu yuko hapa jamani, na napenda kumtambulisha kwenu. Akawa amemfungulia mlango. Basi unaambiwa baada ya kuingia hapa Akome namkuta ni Derek. Basi ameshangaa, akamwambia Derek, Kelly akasema nyie vipi mnajuana? Basi marafiki wote wa Derek wapo hapa. Akasema kwa hiyo wewe kwa miaka yote unanifanyia mimi upuuzi au ni treat kama mpenzi wako, kumbe ulikuwa na side chick, si ndio? Umeona? So Kelly hapa anasema kuna kitu gani kinaendelea? Anasema Derek, ni miaka 5 mimi na yeye tumedate. Ina maana kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine. Umeona? So hapa Kelly anasema nyie mnaongea nini? Mbona mimi na date na Derek kwa miaka 2? Basi hapo unaambiwa Akome kana shangaa, miaka 2? Mimi na date na huyu na miaka 5. Ina maana kumbe alikuwa na date na sisi. Baada ya date na mimi miaka 3 akawa amepata mwanamke mwingine ambaye ni wewe. Na akilala kwangu anakuja kulala na kwako. Ina maana alikuwa anafanya mapenzi na watu wawili, si ndio? Derek ni mnyama kiasi gani? So unaona hapa Kelly mwenyewe anashangaa kwamba ina maana huyu alikuwa anatuchanganya. Unaambiwa jamaa anasema kwamba sikiliza nikwambie Kelly, wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda, hamna mtu mwingine anambia. Akasema wewe acha uongo, kama ulikuwa unampenda ungekuwa ulali na mimi na unaogopa kwenda kulala kwa huyu mwanamke. Ina maana miaka 2 yote ulikuwa unanicheat, unalala na mimi na unaenda kulala pia kwa Kelly. Wewe ni mwanaume una gani? Ukujua kama mimi na Kelly ni ndugu? Umeona? So hichi ni kitu ambacho jamaa yetu akawa anaendelea kulazimisha kwa Kelly kwamba Kelly, sikiliza, mimi ndo nakupenda wewe. Wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu. Umeelewa? Na hamna mtu yote ambaye anaweza kubadilisha mawazo. Huyu mwanamke nishaachana naye, ndo maana nimemwacha sasa hivi. Sipo naye tena. Kelly akacheka sana akasema, sikiliza, kama uliweza kudate na huyu kwa miaka 5 na umekuja kwangu kwenye miaka 2, na maana unaweza kaama kwa mtu mwingine. Huku unaambiwa Akome anasema wewe ni mwanaume ambaye siwezi kusamehe maishani kwangu kote. Umeona? So akawa ameamua kuondoka zake hapo. Basi unaambiwa kwa upande wa pili Kelly pia akamwambia mshikaji kwamba kama wewe ndo mnyama kiasi hichi hapa, siwezi kaa na wewe. Kama umeweza kumwacha Akome, ni mwanamke ambaye ana upendo, ana kazi, lakini pia ni mwanamke ambaye ni msikivu, umemwacha. Itawezekana mimi ambaye ninakusumbuaga kwa pesa na vitu vingine kama hivyo hapo? Akasema no Kelly, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda, hata ufanye kitu gani mimi nakupenda wewe tu. Umeona? So Kelly pia akaamua kuondoka. Jamaa kama amepata hasira mpaka marafiki zake pia akamwambia, "Oya, nyie ondokeni na nyie hapa. Mimi siwataki, nataka niwe mwenyewe hapa." Basi unaambiwa Kelly huko amerudi nyumbani na Akome pia akawa amerudi. Akasema, "Kelly, usijali, tulia." Basi Kelly anasema, "Nimefanya kitu gani?" Akasema, "No, sio kosa lako. Ni kosa la huyu mpumbavu kwa sababu pia alikuwa tujue." Akasema, "Lakini huyu jamaa mbona ana roho mbaya hivi?" Akasema, "Usijali, ndo wanaume walivyo." Ina maana kumbe miaka yote ile ambayo yuko na mimi alikuwa pia na wewe, umeona? So hivi ni vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenichanganya. Lakini huyu ni mwanaume ambaye alikuwa anatumia sana pesa nyingi kwako, labda alikuwa anakupenda wewe kweli. So unaambiwa Kelly hapa alikuwa akubaliana na hichi kitu ambacho Akome anakiongea. So leo kunaambiwa Derek amemfuata Kelly. Kelly anamwambia kwamba unadhani mimi na wewe tunaweza kuwa pamoja? Hatuwezi kuwa pamoja tena. Ulichokifanya ni kitu kibaya cha kinyama, so hatuwezi kabisa kuwa pamoja. Kwa nini ufanye hivi? Lakini Derek, baada ya yote ambayo tulikuwa tunafanya, uliniahidi mengi, alafu kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine. Akawa ameondoka zake. Unaambiwa Derek baada ya kuambiwa haya mambo akaanza kulewa. Unaambiwa kama mpumbavu. Marafiki zake wanakuja hapo wanasema, "Wewe mzee, mimi nampenda Kelly. Siwezi kuishi bila Kelly." Umeona? So kama yeye mwenyewe anitaki na mimi sioni haja ya kuendelea kuishi hapa. Umeona? So akawa analewa kinoma. Unaona? Basi upande wa pili huku naambiwa ilikuwa ni siku ambayo Akome alikuwa ametolewa out na yule bosi wake ambaye ni Ayo. So amekuja huko amepiga story na akamweleza situation yake yote. Umeona? Na Ayo akamwambia, "Una deserve kuwa na mtu ambaye anakutreat vizuri kama mtoto. Wewe ni mwanamke mzuri. So nipe nafasi kama inawezekana." Umeona? So jamaa kama amempiga swaga nyingi sana hapa Akome, na Akome ni kama akaanza kuingia kingi na rasmi akaanza kudate na Ayo. So upande wa pili huku unaambiwa leo Akome akamemfuata
cousin wake Nelly. Akasema, Nelly, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni cousin wangu, lakini nataka nikwambie kitu ambacho kinatokea moyoni mwangu kabisa. Derek ni mwanaume ambaye anapenda sana, na inaonekana kabisa alikuwa anakupenda wewe kunishinda hata mimi. Na nilimsikia kwa masikio yangu anasema kwamba anapenda light skin girls. Kwa maybe wewe ni mwanamke wa ndoto zake na hautaki kabisa kuweza kujilaumu baada ya kuniacha mimi na kuwa na wewe. Akasema, no. Wewe unaongea kitu gani? Unaongea hivi kunipima, si ndio? Akasema, no. Sikiliza, mimi nishapata mwanaume ambaye ananipenda na ananidekeza kama mtoto. So kama wewe Derek alikuwa anakufanyia hivyo, nadhani ni muda wa wewe kumpatia tena nafasi nyingine na kuendelea kuishi maisha ambayo mlikuwa mnaishi. Akasema, no, sikuelewi kitu ambacho tunakiongea na sielewi kabisa unachokizungumza hapa. Basi nilimwambia leo Akoma alikuwa zake ofisini na Derek akaamua kumfuata. Akoma anamuona Derek, anamwambia, umefuata nini hapa? Jamaa akasema, samahani, sijui unapokaa, so niliona sehemu pekee ya kuweza kukupata ni hapa, so nisamee kama kwaza, lakini nataka niongee na wewe. Unajua nimefanya kitu ambacho ni kibaya, nimekifikiria sana, naomba unisamee kwa kitu ambacho nimekifanya. Basi unaambiwa Akoma akawa anamsikiliza mshikaji anavyojieleza hapa, na akawa amemuomba kitu kwamba ni mtu ambaye anamkubali sana Kelly na amefanya makosa kuweza kumwacha Akome. Akome akasema, usijali, mimi nishapata mwanaume mwingine ambaye ananipenda na mimi nampenda pia. Kwa hiyo kama wewe shida yako ni kurudiana na Kelly, mimi nitaongea na Kelly alafu mtaweza kurudiana. Muona, sio jamaa kama ameshukuru kwa hilo, akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa siku ya leo Akome akawa amemkaribisha Kelly kwenye lunch ambayo alikuwa amemwalika hapa. Kelly amekuja kazani tu anapiga stories za kawaida. Na bahati mbaya unaambiwa baada ya muda Derek akawa ameingia. Kelly akanyanyuka akasema, huyu anafanya nini hapa? Akasema, msikilize. Akasema, no, mimi naondoka zangu. Akasema, no, kaa unisikilize na kuomba. Akame kaa hapo. Basi unaambiwa Akome akaanza kujieleza, akasema, nakupenda sana Kelly, nimefanya yote kwa sababu yako na ni kwa sababu ya upendo. Nimemsaliti mwanamke ambaye nilikuwa naye kwa miaka 5 kwa ajili yako, na niliona kabisa wewe ndio mwanamke ambaye unanifaa. Basi Akome akasema, ndio, anachoongea ni sahihi. Kama alifanya yote kwa ajili yako, ina maana ni mwanaume ambaye anakupenda, na baada ya kugundua kama mimi na wewe ni ndugu, alikuwa na uwezo wa kuweza kutuacha wote, lakini kama amestick na wewe, ina maana ni mtu ambaye kweli alikuwa anamaanisha upendo kwenye maisha yako. So mimi nakuomba uweze kumsamehe, kwa kama unaniheshimu mimi kama dada yako, naomba uweze sikiliza kwa hili hapa, na uweze kumsikiliza pia nani? Derek. So Akome akawa ameondoka, amewaacha Derek pamoja na nani? Na Kelly hapo. So jamaa akawa amempiga swaga tena hapo Kelly na mumomba msamaha wa kutosha. So ikabidi tu Kelly aweze kumsamehe, na tunaona baada ya hapo akawa na maisha ambayo yalikuwa ni ya mapenzi tena, yani wakarejea tena kwenye upendo. So mwisho wa siku tunakuja kuona Akome akawa amepata penzi lake ambalo alikuwa anastahili kwa Ayo, na alikuwa na treatio kama mtoto. Lakini pia Derek akawa ameendelea kuwa na nani? Na Kelly, na maisha mengine yakaendelea. So hizi ni moja kati ya kitu ambacho maybe watu wengi wanaweza kujifunza kupitia hii movie. Niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia kwenye historia hapa. Mimi ni Lil CK, utatisha kama utasubscribe, lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram na TikTok, natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.